tupe moyo wa ibada, tupe moyo wa kuabudu wewe, hali zote, nyakati zote tukuabudu wewe, mioyo iliyofinyangwa na wewe, iliyonyenyekea mbele zako. Baba, ni wakati mwingine ambao neema yako imeachiliwa sasa juu yetu. Tusikie neno lako, maana Biblia inasema kila neno lako lilipotamkwa palikuwepo na uhitaji. Nasi tunaamini neno lako likitolewa siku ya leo, kuna mtu anaenda kuinuliwa, kuna mtu mmoja anaenda kustawi na kuongezeka, kuna mtu mmoja anaenda kupiga hatua, kuna mtu mmoja Baba unampeleka ngambo ya pili, kuna mtu mmoja anagushwa leo kwa jina la Yesu. Maana neno lako ni kweli, neno lako ni roho, neno lako ni nguvu, neno lako ni moto. Nasi Bwana, neno lako litakapoachiliwa siku ya leo, kuna watu wataenda kustawi na kuongezeka, kuna watu wataenda kuinuliwa, kuna watu siku ya leo wataenda kugongwa mioyo yao, siku ya leo kuna watu wataenda kufunguliwa, siku ya leo kuna watu wataenda kutolewa kwenye magereza ya ndoa, siku ya leo kuna mtu aliyeandaliwa na Bwana, kuna mtu Bwana aliyempaka mafuta siku ya leo kukuletea habari za kuinuliwa kwako, habari za kupiga hatua kwako. Ni yule Bwana uliyemwandaa siku ya leo, ni yule uliyemwandaa siku ya leo. Maana Bwana ana neno letu uliyoliweka ndani yake, litakapotoka litakuja kutuganga mioyo na kukuinua tena, katika jina la Yesu Kristo aliyetulia hapa. Baba, tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Wewe ni mwema na ni mwaminifu, sifa zikuvume na kukurudia wewe, katika jina linalopita majina yote la Yesu Kristo anayetulia hapa. Wakati ukiwa umesimama, nipende kumkaribisha Mungu aliyemwandaa siku ya leo kusikia kutoka kwake, lakini utakapolisikia neno halitoki kwake, linatoka kwa Kristo mwenyewe, linatoka kwa Kristo mwenyewe aliyeachilia damu yake ya agano jipya, akatununua na kutukomboa kwa damu ya thamani, ili sasa tuwe wana na tuwe huru, katika jina la Yesu Kristo aliyetulia hapa. Wakati huo nikimkaribisha Mungu aliyemwandaa siku ya leo, ongeza makofi na shangwe na vigelegele, ongeza makofi na shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura ya 11, tuangalie maneno ya Mungu kutokea pale. Amen. Isaya sura ya 11, tumefika. Tumefika. Zitakamata tu. Juzi tumemwona Mungu akishuka kwa namna ya ajabu sana. Ndio maana nakwambia leo Mungu yuko kazini, hata hapa yuko na yuko kila mahali. Amen. Amen. Kwa kila anayefungua. Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Biblia inasema, wangapi wamefika? Tusome wote. Maana sasa wengine wataanza kujiuma. Wangapi wamefika? Tusome wote. Haya, naomba tusome sasa. 1, 2, 3.
Asante. Mstari unaofuata tumalizie. Mbwa mwitu. Amen. Baba, asante kwa neno lako. Zungumza nasi sasa katika jina la Yesu. Amen. Roho saba za Mungu. Ujumbe tulionao, roho saba za Mungu. Hata kama muda hautoshi kuzichanganua zote, lakini tutaangalia tutakapoishia. Mungu ametupa neema, siku nyingine tutaangalia madhihirisho ya hizi roho saba za Mungu. Biblia imetuambia basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakatoka katika mizizi yake litazaa matunda. Mstari wa 2, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake, bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kima chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya, na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Mbwa mwitu atakaa pamoja na mwana kondoo, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, ndama na mwana simba na kinono atakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Amen. Amen. Katika kitabu cha Ufunuo, hebu tusome hilo andiko, baadaye tuendelee. Ufunuo sura ya 4 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 5. Tumefika wote? Kama hujafika naomba unifuate, utanifuata utaangalia sura ya 4 mstari wa 5. Pia inasema hivi: na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Umefika? Tusome wote, 1, 2, 3. Kile kiti cha enzi ndizo roho saba za Mungu. Dunia hii inaishi kwa sababu hatuweza kufanya chochote. Kwa hiyo tunaona hizi roho saba za Mungu na zina udhihirisho wake, na zilishadhihirika katika ulimwengu huu, na pengine hizi roho saba zilidhihirika, wanadamu hawakujua wala kuelewa. Roho saba za Mungu ambazo kwazo au kupitia hizo Mungu alitengeneza mifumo yake ya uumbaji. Kila moja ya roho kuu, hizi ni roho zinaitwa roho kuu
na ni nguvu na ni nguvu kuu za Mungu mkuu. Kumbuka tunaye Mungu mkuu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Tunaye Mungu mkuu mmoja ambaye kwa kazi zake zinamdhihirisha kuwa yeye ni Mungu. Kuna roho kuu za Mungu, roho 7 za Mungu, na Mungu akinijalia niko kwenye harakati ya kuandika kitabu cha somo hili, ila sasa nasikia hapa nilituma kitabu watu hawanunui. Hawanunui vitabu. Namshukuru Mungu, mimi amenipa neema ya kuandika vitabu, lakini watu hawanunui. Sijui shida ni nini, wanapenda vya hadithi. Lakini ungejua kitabu ni mtu anatoa kila alichokili au sayari za maisha ya wanadamu ambazo Mungu akaumba zikiwa kwenye mpangilio wa falme kuu 4 zilizopo. Kwa sababu tunapoona uumbaji wote wa Mungu wapendwa uko katika mpangilio. Ndio maana huwezi ukaona vitu vinagongana. Huwezi ukakuta sayari zikaanza kugongana hewani kama wanadamu wanavyogongana, sijui wanayatoa wapi. Huwezi ukakuta bahari ikaanza kugongana na mto. Huwezi ukakuta mifumo ya uumbaji. Okay, utaniambia mbona jua huwa linapatwa? Mbona mwezi huwa unapatwa? Vitu kama hivyo. Ule ni katika mzunguko. Si tunajua dunia inalizunguka jua. Au jua linazunguka dunia. Tunasema jua limefika pale. Jua sasa hivi liko katikati ya uso. Nimetamani sana moyo wangu, najua Mungu atanipa neema siku moja nifike equator. Equator imepita kwenye maeneo tunayoishi, kuna vijiji vya mbele imepita. Lakini wakati nilikuwa naenda Uganda, nikaambiwa kuna eneo moja linaitwa equator, mahali ambapo mstari ule umepita. Kuna maajabu ya Mungu. Nikasema siku moja nitakwenda, kama Yesu hajarudi nitakwenda nione ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu. Jamani, Mungu ni kweli. Jamani, Mungu sio hadithi. Nasema Mungu ni kweli. Uwezo wake ni kweli. Mamlaka yake ni kweli. Yeye ni Mungu halisia wa kweli. Tofauti na miungu yote wao haifai. Hata yale mashetani yanayoogopa mbele za Mungu hayafai. Ukitaka kujua hayafai, hata tunapokemea pepo yanapiga kelele, unachunguza, tunakwenda, yanaunguzwa na nini? Uweza wa Mungu, kwa sababu upo unatenda kazi duniani. Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Amen. Kwa hiyo Mungu akatengeneza kwa roho hizo. Sina muda sana wa kuzichanganua, yawezekana nisizigusie, lakini nataka nitoe maelekezo ambayo Mungu katika uumbaji wake aliweka katika mpangilio wa namna 4 ndani ya muundo wa mifumo 7. Akaweka mpangilio wa aina 4 ndani ya mifumo 7. Mungu akaweka mifumo moja, akaweka juu ya kisayari au mbingu. Unaona? Unakuta sayari wa mfumo. Mungu akatengeneza aina 4 ndani ya mifumo 7. Sasa nazungumza hii mifumo moja, akaweka mfumo wa kisayari. Kuna anga ambalo sayari zipo zinakaa. Wanadamu na uchokozi wao walishajaribu kwenda mpaka kwenye mwezi. Wanakwenda, unajua mwanadamu, huyu mwanadamu. Hebu shika
mwanadamu huyu aliyewekewa ubongo huyu mwanadamu. Ubongo wa mwanadamu una akili kuliko ubongo wa wanyama, kuliko ubongo wa mifugo. Ila tatizo wanadamu hatujui kuzitumia, na yawezekana mpaka mtu anazeeka labda ametumia robo au 1 ya 12 ya akili alizopewa. Huyu mwanadamu angetumia akili yake sawasawa, ni hatari. Lakini tunatumia kwa sehemu ndogo sana. Unanielewa mpendwa? Ubongo Mungu alioweka, akaweka ubongo wa mbele, akaweka wa kati, akaweka wa nyuma, akaweka na ubongo mwingine ambao hatujuaki kama ni ubongo ulioko kwenye uti wa mgongo ambao unaitwa ugwe mgongo. Mara nyingi tu ukimuuliza mtu haraka, mwanadamu ana ubongo aina ngapi? Anazo aina 3. Hapana, mwanadamu ana ubongo aina 4. Sasa tunaletewa dini mpya. Kwa hiyo sikiliza, Mungu akaweka akili. Sasa Mungu aliyeweka akili akaweka mifumo, uumbaji wake katika anga za kisayari. Ndio tunaelewa kuna sayari. Sayari zipi? Kina Jupiter, kuna Mars na zingine. Sinazo unazijua bwana mpaka tufundishane hapa. Hizo zinapatikana darasani. Wanafunzi mpo? Zinapatikana wapi? Kuna sayari ngapi? Kuna sayari ngapi? Walimu watamwambia huko darasani. Akaweka mifumo ya juu ya kisayari. Sayari zinaishi huko. Wakati dunia inazunguka, inakwenda ikilizunguka jua. Jamani, ni maajabu huu ni mwengu unaoona. Huu ni mwengu unaoona. Hii dunia unayoiona. Ndio maana tunakwambia kwamba dunia inatembea kwa sababu ya mfumo wa uumbaji wa kimungu. Ndio unakuta kila kitu kinakwenda kwa Mungu yuko karibu mno. Mifumo ya kisayari. Lakini namba 2 ya kirudi, mifumo ya kati ile ya kisayari ambapo dunia yetu inakaa, au kwenye dunia yetu. Unaona kwenye dunia yetu hii ambayo tunaishi. Unaona unaelewa ninachozungumza? Kwenye dunia tunayoishi, kwenye dunia hii dunia nayo ni kitu hai, kinaishi. Wewe halo, nasema dunia ni kitu hai, kinaishi. Ulimwengu ni hai, unaishi. Ukitaka kujua ulimwengu uko hai, wangapi wamewahi kulima chochote kile mmea wa aina yoyote? Wangapi wameanza kulima? Walishawahi kulima? Hamna shida, pia hata kulima bustani. Hongera sana. Sikiliza, ukitaka kujua dunia iko hai, wewe lima mazao. Panda, kama ni mhindi, panda, si ndio? Kama ni mchicha, panda. Kama ni mmea wa aina yoyote, panda. Ukisha panda, unaota. Unanielewa mpendwa? Yaani hiyo kama nimejua hapa ndio kama nimeona sasa subiri hili la ndani labda ningepigwa mawe. Unaota, halafu unakuwa na uhai. Jamani, mimea inakuwa hai sio hai? Inakuwa hai sio hai? Inakuwa hai, halafu inakuwa. Na huu ni mfumo ambao Mungu ameuweka. Unakuta kama mhindi kalikuwa kadogo, kanaenda, mwisho kanakuzalia matunda. Mwisho kanachipusha mbegu. Mwisho kanatoa, kwa sababu kanatoka kwenye dunia, ardhi iliyo hai. Na huu mfumo Mungu akaweka hata kwa wanadamu. Mwanadamu anazaliwa katoto kachanga. Miezi 6 sauti inaanza kubadilika. Miaka 12 kasauti kadogo
Kwani wakati umezaliwa ulikuwa hivyo? Wakati unatokea duniani na unajitambua ulikuwa hivyo? Si unaanza kubadilika, unaanza kubadilika. Ulikuwa kabiti, unashangaa, umekuwa kijana. Nasikitika mbele ni kununua vitabu. Nina kitabu cha malezi ya watoto, nimechanganua tangu kuzaliwa. Mwanadamu anaanzia wapi? Anaishia wapi? Analelewaje? Utamleaje mtoto kuanzia zero, kuanzia akiwa tumboni, tangu siku mtoto ameumbwa tumboni siku ya kwanza, unamleaje mpaka miaka 5 mpaka kuzaliwa, unamleaje? Miaka 5 mpaka 12 unamleaje? Ujana wa kwanza ukoje? Changamoto zake ni zipi? Ujana mkubwa ni upi?